Ndugu wafanyakazi wenzangu, naomba nitumie fursa hii kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa nafasi ya pekee ambayo ametujalia siku ya leo kuweza kushiriki hitimisho la maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani katika mkoa wetu wa Dodoma. Lakini kipekee nashukuru sana viongozi wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi Tanzania TUCTA mkoa wa Dodoma kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho haya ya wafanyakazi. Asanteni sana. Pia kwa dhati ya moyo wangu niwashukuru sana wafanyakazi wote wa mkoa wa Dodoma kwa kushiriki kikamilifu katika maadhimisho haya, tena kwa bashasha kubwa sana, ambapo nimeona mkipita mkifurahi na kusherehekea siku hii kwa furaha. Hongereni sana watumishi wote. Aidha, mbele yenu nichukue nafasi hii kumpongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuwajali wafanyakazi na kuifanya siku hii adhimu kuendelea kuwa ya furaha na wafanyakazi kuendelea kuchapa kazi kwa bidii ili kufikia malengo yaliyokusudiwa katika kutekeleza dira ya taifa ya mwaka 2050. Leo wote tunajua siku hii huadhimishwa duniani kote kila mwaka, na katika nchi yetu siku ya leo inaadhimishwa kitaifa mkoani Njombe, na sisi hapa tunaungana na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ameshiriki na ni mgeni rasmi katika maadhimisho ya kitaifa kuadhimisha siku hii muhimu kwetu sote kama wafanyakazi. Ndugu zangu, nimefarijika sana siku ya leo kupokea maandamano ambayo yameratibiwa kwa weledi na umakini mkubwa wa vyama vya wafanyakazi, yaliyoanzia katika viwanja vya Bunge na kuja hapa katika uwanja wetu wa Jamhuri, sambamba na maonyesho ya dhana zenu mbalimbali za kazi ambazo mmekuwa mkizitumia kila siku. Hakika mmedhihirisha umoja na mshikamano mlionao wafanyakazi wote ndani ya mkoa wa Dodoma na Tanzania kwa ujumla. Kwa sasa taasisi, wizara na ofisi mbalimbali za umma na binafsi tayari zimeshahamia Dodoma, na hivyo imeongeza idadi ya wafanyakazi katika mkoa wetu, na ni imani yangu kuwa waajiri leo wameandaa zawadi zilizonona kwa wafanyakazi bora na wafanyakazi hodari ambao baadhi yao wamekidhi vigezo na kupata zawadi hivi leo. Kauli mbiu yetu ya maadhimisho ya mwaka huu inasema kazi yenye staa ni nguzo imara kwa maendeleo endelevu katika utekelezaji wa dira ya taifa ya 2050, ikiwa na tafsiri pana ya imani kubwa tulionayo dhidi ya uongozi wa rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kauli mbiu hii imekuja wakati mwafaka ambapo serikali imeendelea kuboresha maslahi na mazingira mazuri kwa wafanyakazi na watumishi. Hili limejidhihirisha nilipokuwa miaka michache huko nyuma, siku kama leo tukisikiliza risala ya watumishi, kurasa 2 zilikuwa zinaeleza juu ya changamoto walizonazo na machache ya kusifiwa au ya kupongeza, na wakati mwingine yalikuwa hayapo. Lakini tunapongeza sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Leo nilikuwa nasikiliza hapa changamoto 3 ndio zimeelezwa kwenye risala ya watumishi. Tumpe maua yake Mheshimiwa Rais, sio kwa bahati mbaya, ni kutokana na kazi kubwa aliyoifanya. Tumeshuhudia katika kipindi chake ulipaji wa madeni ya watumishi, upandishaji wa mishahara, utoaji wa ajira kwa watumishi, upandishaji wa madaraja, lakini pia kuimarisha mazingira mazuri ya kazi kwa watumishi, ikiwemo ujenzi wa nyumba,
ununuzi wa vitendea kazi, lakini uboreshaji wa huduma ambazo mwisho wa siku zimeboresha mazingira ya watumishi, ikiwemo kusambaza umeme mpaka vijijini. Zamani walimu wa vijijini walikuwa wanalalamika kwao hakuna umeme, sasa hivi na wao wanafaidika umeme. Lakini wengine walikuwa wanalalamika hakuna mawasiliano, sasa hivi na wao wanafikika na mawasiliano. Uboreshaji wa barabara na huduma nyingine nyingi ambazo zimefanya watumishi kupata mazingira mazuri ya kufanyia kazi. Pongezi sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.